watoto wazuri. Leo katika mji wa Elimika tutajifunza kusoma herufi A. Nyasi, mbona unaniangalia? Kuna nini? Nina swali. Uliza mjukuu wangu. A, E, I, O, U. Si zinaitwa irabu? Ndiyo. A, E, I, O, U. Hizi ni irabu. Lakini irabu zote ni herufi. Ndiyo maana tunaimba. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Hizi ndiyo herufi ku. Hizi ndiyo herufi ku. Tamka kwa sauti ku. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A. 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 Marahaba wajukuu zangu, nimeupenda sana wimbo huu. Asante babu. Hivi mmejifunza wapi wimbo mzuri? Tumejifunza shuleni. Tulishawahi kukuimbia babu. Umesahau? Ah, kweli, nimeukumbuka. Hebu imbeni tena. Wimbo wenu mzuri sana. Sasa wajukuu zangu, katika herufi hizi mlizoimba, mngependa tuanze na herufi gani kujifunza? Nambie. Babu, mimi nina wazo. Wazo gani Nyaswi? Mimi naona tuanze na herufi A. Hilo ni wazo zuri sana. Kwa nini tuanze na herufi A? Kwa mawazo yangu mimi, tunaanza na herufi A kwa sababu herufi A inasikika mara nyingi. Halafu herufi A ya kwanza. Halafu babu, si ulisema herufi A ni herufi mama? Kwa sababu kila mtu akiongea lazima herufi A itasikika. Eti babu, kweli? Kweli. Tunaanza na herufi A ni kwa sababu ni ya kwanza. Unaona hapo A, E, I, O, U. A ndio ya kwanza. Kwa hiyo tukubaliane basi, tuanze na herufi A. Haya, na mimi nitaimba na ninyi. Anaitikia wimbo wetu. Huyo atakuwa nia. Hebu twendeni tukamwone huyo anayeitikia.
Habari yako je? Nzuri. Mmefurahi eh? Ndio, Nia, sauti yako nzuri. Nia, umewafurahisha sana wajukuu zangu. Asante. Nini sasa unaitikia andazi? Mtajua tu. Hebu subirini niwaonyeshe kitu. Luko, hujagundua kwa nini? Mimi najua kwa nini. Hata mimi nishagundua. Ah, nimeshagundua. Neno andazi linaanza na herufi A. Ndio. Sasa wajukuu zangu, twendeni nyumbani. Nikawaonyeshe kitambaa changu cha maajabu chenye picha na sauti za herufi A. Sawa babu. Jamani, nimewazoea. Karibuni tena. Asante. Si tutakuja siku nyingine jamani. Du, tumekaa kidogo sana. Babu, tuendelee kukanania. Wewe sema lile andazi tu umelitamani. Ah, ni anaimba na sauti nzuri. Mimi mwenyewe nataka kuimba naye. Wimbo wetu utakuwa maarufu. Luko bwana, unajiona mwimbaji? Nawauliza maswali. Mkipata mtaona wenyewe. Haya, mmejifunza nini kwa Nia? Babu bwana, maswali yako. Jibuni. Tumejifunza vitu vinavyoanzia na herufi A. Mna wimbo mwingine kuhusu sauti ya herufi A? Mimi naona tuimbe ule wimbo tulioimba na Nia. Haya, imbeni. Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.